Okay, chenye ninaomba tu fast. Nataka sapo sana kwa sababu najua lazima ataipenda tu kwa sababu ni ngoma pop from audio, from video. But I think you ni testimony yangu sana. Mm. So sikia tu ngoma najua itakubless, itakujenga sana kwanza kwa hii time ya COVID. Na nimeimba about life yenye nimekuwa na penye God ameniinua. Na usingoje lazima sijui ufike above sana ndio appreciate God. God tu akupiga two step kidogo. Appreciate God from hapo. Appreciate God from hapo. I love it. And I don't want to add anything more onto that.